Leo tumekuwa na mkutano mkuu wa mwaka, na katika mkutano mkuu wa mwaka huwa tunaangalia sasa mafanikio ya benki katika kipindi cha mwaka mzima. Na niseme tu kwamba matokeo ambayo yamewasilishwa na board kwenye kikao hiki ni matokeo ambayo ni mazuri sana. Ni taarifa ya kusherehekea, kwa sababu katika vigezo vya uwekezaji, vigezo vya fedha, kote benki imeonekana kuperform vizuri sana. Ukitizama ukuaji wa mali za benki umekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Ukitizama faida ya benki imekuwa kwa kiasi kikubwa sana, asilimia takribani 31 kwenye mapato baada ya kodi. Na utaona kwamba mikopo ya benki imeendelea kuwa ni mizuri. Kile kiwango ambacho tunasema NPL kimeendelea kushuka kutoka asilimia 3.7 mwaka uliopita, na mwaka huu sasa hivi kiko chini ya asilimia 3, asilimia 2.7. Kwa hiyo hii ni dalili moja nzuri kwamba benki inaendelea vizuri na ubora wa mikopo ambao unatolewa na benki ni mzuri, na hii inajaribu kuondoa ile notion kwamba benki za serikali zinakuwa na mikopo mibaya ambayo haiperform. Kwa hiyo hii ni moja ya success story ya benki ambayo inamilikiwa na serikali. Kwa hiyo tunafurahi sana kwamba uwekezaji wa serikali kwenye benki ya kilimo ni unatija kubwa, na hasa pia kwenye swala la gawio. Andulile Kasekwa ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania. Nina furaha kusema kwamba kweli tumeisimamia benki yetu na imefanya vizuri sana. Katika mwaka huu, mwaka ulioishia Disemba mwaka 2024, tumeweza kutoa gawio la kiasi cha shilingi bilioni 5.583 kutoka gawio la mwaka uliopita ulioishia 23, ambapo ilikuwa ni milioni 850. Kwa hiyo umekuwa ni utendaji mzuri wa benki na ukuaji wa zaidi ya asilimia 556. Naitwa Frank Nyabundege, mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB, na sisi leo tumetoa gawio, na ni gawio letu limekutolewa ni kubwa, ambalo ni ongezeko la asilimia 556 kutoka shilingi bilioni 850 ambazo ni gawio tulilolitoa mwaka jana kwa mwaka wa fedha 2023 mpaka kufikia gawio la shilingi bilioni 5.583 ambayo ndio leo tumepitisha katika mkutano wetu kwa ajili ya kuipatia serikali, ikiwa ni sehemu ya kurudisha kwa sababu ya kile ambacho wanatupatia. Wanasema ni mwananchi anapowekeza anategemea kupata angalau rejesho. Sasa na sisi tumerejesha hivyo, na tunaamini kwamba tutaendelea kuwahudumia Watanzania, tutaendelea kuwahudumia wananchi, na kwa jinsi ambavyo kwa kweli tumekuwa na utashi wa kisiasa wa kiongozi wetu wa juu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha kwamba anawasaidia Watanzania walio katika sekta ya kilimo cha mazao, kilimo uvuvi, kilimo mifugaji. Mojawapo ya sekta ambazo wamekuwa kizisaidia ni benki yetu sisi. Mojawapo ya taasisi ambazo wamekuwa kizisaidia ni benki yetu sisi, ambayo ndio tunakwenda kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo hapa nchini inapata mitaji. Inapata mitaji kwa kuwapatia mitaji moja kwa moja au kwa kuwapatia mitaji kupitia taasisi zingine za kifedha ambazo sisi Benki ya Maendeleo ya Kilimo tumekuwa tukizipatia fedha ili ziweze kuwafikia wakulima. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa na utashi wa kisiasa ambao umekuwa ukiangalia Watanzania wa nchi ambao zaidi ya asilimia 67 wako katika sekta ya kilimo, kuona kwamba ni lazima waongeze mtaji katika benki hii ili iweze kufanya vizuri. Na sisi tukubweteka baada ya kupata mtaji, tumefanya vizuri, na ndio maana leo tunasherehekea. Sisi kwetu ni sherehe kubwa tunapoona tunakuwa kwa gawio tunalorudisha serikalini zaidi ya asilimia 556. Ni asilimia kubwa sana. Ninafikiri kwamba katika sekta za kifedha inawezekana hakuna kabisa benki yoyote ambayo imeweza kukua katika gawio lake kwa asilimia 556 kwa mwaka mmoja kama sisi Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB tulivyokuwa.